Kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ya 22. Neno la Mungu linasema, enyi wanaume, ndugu zangu na baba zangu, nisikilizeni nikijitetea mbele yenu sasa. Waliposikia kwamba anasema nao kwa lugha ya Kiebrania, wakazidi kunyamaza. Akasema, mimi ni mtu wa Kiyahudi, nalizaliwa Tarso, mji wa Kilikia, ila nililelewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli. Nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi, nikawa mtu wa jitihadi kwa Mungu kama ninyi nyote mlivyo leo hivi. Nikawaudhi watu wa njia hii hata kuwaua, nikawafunga, nikawatia gerezani wanaume na wanawake, kama kuhani mkuu naye anishuhudiavyo, na wazee wa baraza wote pia, ambao nalipokea barua kwao kuwapelekea ndugu wale. Nikaenda Dameski ili niwalete wale waliokuwa huko hata Yerusalemu hali wamefungwa ili waadhibiwe. Ikawa nilipokuwa nikisafiri, nikikaribia Dameski, wakati wa adhuhuri, ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni, ikanimulika pande zote. Nikaanguka nchi, nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Nikajibu, wewe unani, Bwana? Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti, ambaye wewe unaniudhi. Na wale waliokuwa pamoja nami waliiona ile nuru, lakini hawakuisikia ile sauti ya yule aliyesema nami. Nikasema, nifanye nini, Bwana? Bwana akaniambia, simama uingie Dameski, na huko utaambiwa habari za mambo yote yaliyoamriwa uyafanye. Na nilipokuwa sioni kwa sababu ya fahari ya nuru ile, nikaongozwa na mikono yao waliokuwa pamoja nami, nikaingia Dameski. Basi mtu mmoja, Anania, mtauwa kwa kuifuata sheria, aliyeshuhudiwa wema na Wayahudi wote waliokaa huko, akanijia, akasimama karibu nami, akaniambia, ndugu yangu Sauli, uone. Nikamuinulia macho yangu saa ile ile. Akasema, Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe upate kujua mapenzi yake, na kumuona yule mwenye haki, na kuisikia sauti itokayo katika kinywa chake, kwa maana utakuwa shahidi wake kwa watu wote wa mambo hayo ulioyaona na kuyasikia. Basi sasa unakawilia nini? Simama ubatizwe, ukaoshe dhambi zako, ukiliitia jina lake. Ikawa nilipokwisha kurudi Yerusalemu, nilipokuwa nikisali ndani ya hekalu, nikawa hali ya kuzimia roho. Nikamuona, naye akaniambia, hima, utoke Yerusalemu upesi, kwa sababu hawatakubali ushuhuda wako katika habari zangu. Nami nikasema, Bwana, wanajua hao ya kuwa mimi nalikuwa nikiwafunga gerezani wale wanaokuamini na kuwapiga katika kila sinagogi. Na damu ya Stefano shahidi wako ilipomwagwa, mimi nami nilikuwa nikisimama karibu, nikikubali na kuzitunza nguo zao waliomuua. Naye akaniambia, enenda zako, kwa kuwa mimi nitakutuma uende mbali kwa watu wa mataifa. Wakamsikiliza mpaka neno lile, wakapaza sauti zao wakisema, muondoe huyu katika nchi, kwa maana haifai aishi. Walipokuwa wakipiga kelele na kutupa mavazi yao na kurusharusha mavumbi juu, yule jemedari akaamuru aletwe ndani ya ngome, akisema aulizwe habari zake kwa kupigwa mijeredi, ili ajue sababu hata wakampigia kelele namna hii. Hata walipokwisha kumfunga kwa kamba, Paulo akamwambia yule akida aliyesimama karibu, je, ni halali ninyi kumpiga mtu aliye Mrumi naye hajahukumiwa bado? Yule akida aliposikia, akaenda akamwarifu yule jemadari, akisema, unataka kufanya nini? Kwa maana mtu huyu ni Mrumi. Jemadari akaja akamuuliza, niambie, Mrumi? Akasema, ndiyo. Jemadari akajibu, mimi nalipata wenyeji huu kwa mali nyingi. Paulo akasema, na mimi ni Mrumi wa kuzaliwa. Basi wale waliokuwa tayari kumuuliza wakaondoka wakamwacha, na yule jemedari naye akaogopa alipojua ya kuwa ni Mrumi, na kwa sababu amemfunga. Siku ya pili yake, akitaka kujua hakika ni kwa sababu gani ameshtakiwa na Wayahudi, akamfungua, akawaamuru wakuu wa makuhani na baraza yote wakutane. Akamleta Paulo chini, akamweka mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 22, tunaenda kufanya maombi ya kushinda maudhi. Ninaamini katika maisha yako
umewahi kuudhiwa. Inawezekana umeudhiwa na mtu, amekutamkia maneno mabaya na yakajeruhi moyo wako, au amefanya jambo usilolipenda na wakati mwingine amelifanya kwa makusudi. Au inawezekana umeudhiwa na jambo ambalo halijaenda sawasawa na matarajio yako na ukasikia kuchafukwa ndani ya moyo wako. Kwa namna yoyote ile, ninaamini kwamba umewahi kukutana na watu au mazingira yaliyokuudhi, na Mungu ameleta ujumbe huu ili tupate kupona. Lakini kwanza ni vizuri tujue nini maana ya maudhi. Unaposikia mtu anasema ameudhika au kuna kitu kimemuudhi, ina maana gani hasa? Na nataka nikupe tafsiri nyepesi na rahisi kuelewa ili ikusaidie hata pale utakapokuwa unajiombea. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize. Maudhi ni jaribu linalotoka kwa Shetani lenye lengo la kukufanya utende dhambi. Ngoja nirudie kwa sababu ya umuhimu wake. Nimesema kwamba maudhi ni jaribu linalotoka kwa Shetani lenye lengo la kukufanya wewe utende dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna tofauti kati ya maudhi na makwazo, na ninaomba unisikilize ili usije ukachanganya, kwa sababu ukitazama kwa haraka unaweza ukafikiri ni kitu kimoja, lakini ukifuatilia kwenye maandiko ipo tofauti kati ya makwazo na maudhi. Ngoja nikufafanulie kwa uchache. Iko hivi, makwazo yanatoka kwa mwanadamu. Ukisoma kile kitabu cha Luka, ile sura ya 17 na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule, ole wake mtu yule, ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Kwa hiyo kufuatana na maandiko, anayeleta makwazo ni mwanadamu, na ndio maana Yesu anasema ole wake mtu yule anayeyasababisha. Yesu anamtaja mtu kama chanzo cha makwazo, anamtaja mtu kama msababishaji wa makwazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukija kuangalia upande wa maudhi, kuna tofauti, kwa maana ya kwamba maudhi yanatoka kwa Shetani moja kwa moja. Maudhi yanasimamiwa na Shetani mwenyewe. Ngoja nikupeleke kwenye maandiko. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema joka alimuudhi mwanamke, na kila anayesoma Biblia anafahamu ya kwamba joka ni Shetani. Kwa hiyo huyu joka ambaye ni Shetani alimuudhi mwanamke, na hili neno mwanamke kwa jinsi lilivyotumika kwenye huu mstari lina maana ya kanisa. Na unaposikia neno kanisa kibiblia, sio jengo, kanisa sio dhehebu. Kanisa maana yake ni mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema joka alimuudhi mwanamke, maana yake ni kwamba Shetani anawaudhi watu waliookoka, na hiyo ndiyo agenda inayotenda kazi nyuma ya maudhi. Labda niseme hivi, ukiona umeudhiwa, ufahamu ya kwamba kinachosababisha uudhiwe ni ili utende dhambi. Anajua kwamba umeokoka, anajua kwamba unampenda Yesu, anajua kwamba unataka kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, anajua kabisa kwamba unalinda uwepo wa Mungu usiondoke kwenye maisha yako, na yeye anataka akutoe usiendelee kuwa upande wa Mungu. Anataka akutoe usiendelee kumtegemea Mungu. Anataka akutoe usiendelee kuishi maisha matakatifu. Sasa anakutoaje? Atawezaje kukugombanisha na Mungu? Njia pekee anayotumia ni kukuletea maudhi. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 12 kwamba wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Sasa watu wanaoishi maisha ya utauwa, maana yake ni watu wanaoishi maisha matakatifu, ni watu walioamua kumfuata Yesu, ni watu walioamua kuachana na maisha ya dunia hii na kumfuata Yesu. Watu hao
ndiyo shetani anawawinda ili awaudhi. Lengo lake ni kuwatoa kwenye njia ya wokovu walioichagua. Lengo lake ni kuwafanya wakosane na Mungu. Na ndiyo maana maudhi yanapokuja kwako, yanakuja yakiwa na nguvu kubwa sana ya kiroho, inayokufanya unaingiwa na hasira ambayo hukuitegemea. Sasa hiyo hasira inasukumwa na shetani mwenyewe ili kwamba akutoe kwenye uwepo wa Mungu. Na ndio maana usipokuwa mwangalifu, ukipata maudhi utaishia kutukana. Ukijitahidi kujificha ili usiharibu ushuhuda, unanyamaza mdomoni lakini unatukana moyoni. Kwani wale mnaoendesha magari, ni mara ngapi umetukana madereva wenzako wanaokuchomekea? Okoka, umeokoka. Na tukiitisha maombi, unaweza ukaomba na kunena kwa lugha, lakini kuna mtu alikuvuruga njiani, ukasahau kuweka lijamu kwenye kinywa, tusi likatoka. Sasa hayo ni maudhi, na anayeyasimamia ni shetani mwenyewe. Maudhi yameandaliwa maalum kwa ajili ya watu waliookoka ili kuwatoa kwenye uwepo wa Mungu, kuharibu mahusiano yao na Mungu na kuharibu ushuhuda wao. Na hapa ndio pale ambapo mtu anakuudhi na anakuvuruga kiasi ambacho unajaribiwa kumrudishia mabaya ili upate amani yako. Unaingiwa na conviction kwamba kama hutamrudishia mabaya hutalala usingizi. Kama hutamnyoosha kwa maneno mawili matatu, hutapata usingizi. Ikibidi unamtukana kimoyomoyo, halafu unasikia kama ule upepo uliokuwa umekujaa kifuani umepungua. Nataka nikwambie hivi, hiyo ni agenda ya shetani ya kukutoa kwenye mikono ya Mungu. Hiyo ni agenda ya shetani ya kukugombanisha wewe na Mungu. Hiyo ni agenda ya shetani ya kukuondolea ushuhuda wa wokovu wako. Hiyo ni agenda ya kukutoa kwa Yesu. Sasa ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya 22 mstari wa 4, unamuona Paulo akieleza namna ambavyo aliliudhi kanisa kwa maana ya watu waliokoka. Anasema hivi, nikawaudhi watu wa njia hii hata kuwaua, nikawafunga, nikawatia gerezani, wanaume na wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize. Paulo anaeleza maisha aliyokuwa anaishi kabla hajamjua Yesu. Anatoa ushuhuda kwamba alikuwa analiudhi kanisa. Maana yake nguvu ya shetani ilikuwa inatenda kazi ndani yake kuwatoa watu kwa Yesu, kuwatoa watu kwenye mahusiano yao na Yesu, na ikibidi kuangamiza kabisa ili wasiwepo. Kwa hiyo ukiona unaudhiwa, ufahamu ya kwamba kinachowindwa ni imani yako kwa Yesu. Ukiona unaudhiwa, ufahamu ya kwamba kinachotafutwa ni wokovu ulionao. Ukiona unaudhiwa, ufahamu ya kwamba kinachotafutwa ni kukuharibia ushuhuda. Shetani anatafuta kukufanya umtende Mungu dhambi. Na hii ni agenda yenye nguvu sana inayoweza kumwangusha mtu yeyote. Shetani anajua namna ya kuingia kwenye 18 za watu waliokoka. Anajua kabisa kwamba kabla hujaokoka ulikuwa mkorofi. Anajua kabisa kwamba kabla hujaokoka ulikuwa ni mtu wa maneno mengi. Unaweza ukamsema mtu mpaka akahama mtaa. Kwa hiyo anatumia maudhi kuchimbua utu wako wa kale ili upoteze ushuhuda, ili upoteze imani yako. Lakini mimi nakuombea kwamba shetani asifanikiwe kukushinda kwa njia hii. Shetani asifanikiwe kukutoa kwenye imani yako. Na kuombea Bwana Yesu akulindie ushuhuda wako na akupe neema ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ufanye nini unapoudhiwa? Iwe umeudhiwa nyumbani, iwe umeudhiwa ofisini au kanisani au mahali popote pale ambapo vita itainuka na ukuudhiwa, ni kitu gani unatakiwa kufanya? Nataka nikushirikishe mambo ya kukusaidia ambayo pia yatasimama kama agenda za maombi. Na Mungu Roho Mtakatifu akupe mafuta ya kupokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, omba Roho Mtakatifu akupe utulivu. Omba Roho Mtakatifu akupe utulivu. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo, wakati bado Mungu hajatenga maji ili ardhi ionekane, wakati bado Mungu hajaamuru nuru iwepo, wakati kukiwa na giza bado, maandiko yanatuambia Roho Mtakatifu alitulia juu ya maji. Sasa inawezekana hata wewe ukawa upo kwenye giza kwa sababu ya kuudhiwa na watu.
Muombe Mungu Roho Mtakatifu akupe kutulia kwanza. Na unaweza ukaomba muda huo huo ambapo unaudhiwa, ukamwambia Baba, naomba Roho wako Mtakatifu anipe utulivu ili nisikutende dhambi. Naomba Roho wako Mtakatifu anipe utulivu ili nisiharibu ushuhuda wa wokovu wangu. Naomba Roho wako Mtakatifu anipe utulivu ili nisivunje mahusiano yangu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza, kuomba utulivu. Amen. Jambo la pili, omba Mungu akupe hekima ya namna ya kuondoka kwenye mazingira yanayokuudhi. Omba Mungu akupe hekima ya namna ya kuondoka kwenye mazingira yanayokuudhi. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, ule mstari wa 2, neno la Mungu linasema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Utakumbuka wakati nakupa tafsiri ya maudhi, nilikwambia kwamba maudhi ni jaribu linalotoka kwa shetani. Na wakati wowote shetani anapokujaribu, lengo lake ni kukuangusha dhambini. Kwa hiyo hekima ya kujitenga itakusaidia usianguke. Maana yake, kama ni mtu amekuudhi na mlikuwa mnazungumza, hebu toka hata nje ukapate upepo kidogo. Hebu toka kwenye hayo mazingira kwa muda. Kama ni simu na mlikuwa mnaongea, kata hiyo simu kwanza kabla hujasema jambo la kukukosesha mbele za Bwana. Hiyo ndiyo maana ya kujitenga na ubaya wa kila namna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, omba Mungu akupe neema ya kusamehe na kuachilia. Omba Mungu akupe neema ya kusamehe na kuachilia. Kitabu cha Mithali sura ya 19 ule mstari wa 11. Maandiko yanatuambia, busara ya mtu huihairisha hasira yake, nayo ni fahari yake kusamehe makosa. Bwana Yesu asifiwe. Kusamehe na kuachilia ni neema ambayo ni lazima uombe Mungu akupe, kwa sababu inawezekana kwa wakati huo akili na ufahamu wako vikawa havitaki wewe uachilie. Inawezekana moyo wako kwa wakati huo ukawa hautaki kufarijika. Kwa hiyo ni muhimu sana uombe Mungu akupe neema ya kusamehe na kuachilia. Unamwambia, Baba, nipe neema ya kusamehe nisiyoweza kusamehe. Nipe neema ya kuachilia wakati nafsi yangu inadai kisasi. Nipe neema ya kusamehe kama wewe unavyonisamehe mimi. Ukiomba Mungu akupe hiyo neema, atakupa na atakuvusha na atakuondolea huo mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la 4, omba Mungu akupe kusahau. Omba Mungu akupe kusahau. Na hapa ninaomba unisikilize vizuri. Katika hali ya kawaida, huwezi kufuta kumbukumbu ya jambo lililokuudhi, na huwezi kufuta kumbukumbu ya mtu aliyekuudhi. Ninaposema omba Mungu akupe kusahau, ninamaanisha ya kwamba Mungu anakuondolea ile hisia ya kuumia kila wakati unapokumbuka kilichotokea. Mungu anakuondolea lile jeraha lililokupata baada ya wewe kuudhiwa. Mungu anakuondolea ile aibu uliyoipata baada ya kuudhiwa. Kwa hiyo hata ukikumbuka kilichotokea, ndani ya moyo wako kutakuwa hakuna maumivu tena, na ndani ya moyo wako kutakuwa hakuna ukakasi tena. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amekuondolea. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la 5 na la mwisho, omba Mungu akupe amani yake. Omba Mungu akupe amani yake. Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 17. Yesu alisema, amani na waachieni, amani yangu na wapa. Niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Bwana Yesu asifiwe. Kila anayesoma Biblia anafahamu ya kwamba Yesu ni mfalme wa amani na ametuachia amani tayari. Lakini ili hiyo amani aliyotuachia iwe ya kwako, ni lazima uombe, na alisema kila aombaye atapewa. Kwa hiyo ukimuomba kwamba akupe amani na akuondolee mfadhaiko wa ndani, Yesu atakuondolea na atakuvika amani yake, na badala ya vazi la aibu atakuvika vazi la heshima, na badala ya mafuta ya maombolezo atakupaka mafuta ya furaha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana Yesu libarikiwe na kutukuzwa sana. Ninaamini umenielewa. Amen. Sasa kama umenielewa na upo tayari kwa ajili ya maombi, omba na mimi maombi haya, na uombe kwa kumaanisha.
Sema: Mungu uliye hai, ninasogea kwenye kiti chako cha neema. Ninaomba nipate rehema kwa dhambi na makosa niliyokutendea. Ninaomba unisamehe kwa maovu yote niliyofanya kwenye maisha yangu. Ninatubu kwako, ninaomba unisamehe. Ninatubu kwako, ninaomba unisamehe. Kwa maneno ya kinywa chako, endelea kuomba toba na rehema kwa ajili yako mwenyewe. Tangu siku ya leo imeanza, kuna mambo mengi tumemkosea Mungu. Kwa hiyo mwambie Mungu akusamehe na kukufutia dhambi na makosa yote uliyoyatenda siku ya leo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea. Mungu uliye hai, tunajutia kwa makosa tuliyofanya mbele zako. Tunatubu kwa dhambi tulizofanya kwa mazoea. Tunaomba utusamehe kwa kushindwa kuishi sawasawa na maagizo ya neno lako. Tunaomba utusamehe kwa kutafuta kuwapendeza na kuwafurahisha wanadamu na tukavunja maagizo na maelekezo ya neno lako. Tunaomba utusamehe kwa kiburi cha uzima. Tunaomba utusamehe kwa kujihesabia haki mahali ambapo tumefanya makosa yanayostahili toba. Tusamehe kwa maovu yote. Tusamehe kwa dhambi zote. Tusamehe kwa kushindwa kuishi kwa imani jinsi itupasavyo. Mioyo yetu imepoteza amani kwa sababu dhamiri zetu zinatushuhudia kwa makosa tuliyotenda. Tusamehe kwa unafiki na kwa kujidanganya, maana wewe Bwana unayajua maisha yetu ya sirini. Tusaidie Bwana ukatusamehe kwa yote. Tusaidie Bwana ukaturehemu tusiaibike. Tunakimbilia kwako kwa sababu wewe ndiyo tumaini letu la mwisho. Wewe ndiye msaada wetu na hatuna Mungu mwingine. Tusamehe mahali ambapo tulishindwa kutenda mema, pamoja na kwamba tulikuwa na uwezo wa kutenda mema. Tusamehe pale ambapo tulikutilia mashaka juu ya uwezo ulionao. Tunaomba toba na rehema. Tunaomba toba na rehema. Nasi tunawasamehe na watu wote waliotukosea. Tunawasamehe kwa makosa yao. Tunawasamehe kwa mabaya yao. Tunawasamehe kwa kutuumiza. Tunawasamehe kwa kutojali madhara waliotusababishia. Tunawasamehe Bwana na kuwaachilia. Tunawasamehe Bwana na kuwaachilia. Tunaomba utusaidie mioyo yetu na nafsi zetu zipate kupona. Damu ya Yesu inene rehema kwa ajili yetu. Damu ya Yesu inene rehema kwa ajili ya nafsi zetu. Damu ya Yesu inene rehema kwa ajili ya maisha yetu, katika jina la Yesu. Kama umeshafanya toba na unasikia umepata amani, anza kuomba Mungu akupe neema ya kuwa na utulivu pale unapoudhiwa. Omba neema ya kuwa na utulivu pale unapoudhiwa. Mwambie Mungu, naomba unipe neema ya kuwa na utulivu pale ninapoudhiwa na watu. Ninaomba unipe neema ya kuwa na utulivu pale ninapojaribiwa kujibu kwa hasira. Naomba unipe neema ya utulivu pale ninapojaribiwa kurudisha mabaya. Naomba unipe neema ya utulivu pale ninapojaribiwa kulipa kisasi. Naomba unipe neema ya utulivu pale ninapojaribiwa kutukana. Baba wa rehema, nipe neema ya kutulia ndani ya moyo wangu. Baba wa rehema, nipe neema ya kutulia ndani ya nafsi yangu.
Zuia kifua changu kisitunze hasira, nisije nikakutenda dhambi. Zuia kifua changu kisibebe uchungu, nikauchafua moyo wangu. Zuia kifua changu kisibebe chuki, nikaharibu mahusiano yangu na wewe. Ninaomba unipe neema ya kutulia Bwana. Ninaomba unipe neema ya kutulia katikati ya machafuko. Nipe neema ya kutulia hata pale ninapotendewa isivyo haki. Maana hata wewe Bwana Yesu ulitukanwa, lakini hukurudisha matukano. Nisaidie na mimi nitembee kwenye hiyo neema. Bila msaada wako mimi sitaweza. Yamkini mimi ni mtu mwenye hasira nyingi. Yamkini mimi ni mtu ambaye ni mwepesi kusema. Yamkini mimi ni mtu ambaye ni mwepesi kulipa mabaya. Nisaidie nisikukosee Bwana. Nisaidie nisikukosee Bwana. Nisaidie nisiharibu ushuhuda wa kuokoka kwangu. Nipe neema ya kutulia ndani ya Roho Mtakatifu. Nipe neema ya kutulia hata katikati ya giza. Nipe neema yako niweze kutulia ndani yangu. Nipe neema yako Bwana. Nipe neema yako Bwana. Roho Mtakatifu, jaza moyo wangu kwa utulivu unaotoka kwako. Roho Mtakatifu, jaza hisia zangu kwa utulivu unaotoka kwako. Nipe kutulia katikati ya dhoruba. Mungu wangu na Baba yangu, ondoa udhaifu wa moyo wangu. Ondoa ujeuri uliojificha ndani ya moyo wangu. Ondoa utu wa kale uliojificha ndani ya moyo wangu. Ninaomba uniumbie moyo safi uliotulia ndani yako. Ninaomba uniumbie moyo safi uliojaa hekima yako. Nipe neema ya kutulia Bwana. Nipe neema ya kutulia Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kama unasikia kuvuka, anza sasa kuomba Mungu akupe neema ya kusamehe na kuachilia pale ulipoudhiwa. Omba Mungu akupe neema ya kusamehe na kuachilia pale ulipoudhiwa. Mwambie Mungu, moyo wangu hauwezi kusamehe bila msaada wako. Akili yangu haiwezi kukubali kuachilia maudhi bila msaada wako. Bila nguvu zako mimi siwezi kufanya lolote. Roho yangu ipo radhi kutii maelekezo ya neno lako. Lakini Bwana, moyo wangu ni mdhaifu. Ninaomba uuguse moyo wangu na unipe neema ya kusamehe. Ninaomba uuguse moyo wangu na unipe neema ya kuachilia. Wewe Bwana ndiyo mfinyanzi wangu. Niondolee moyo wa jiwe, ukaniumbie moyo wa nyama. Niondolee ugumu wote, ukanipe wepesi wa kusamehe maudhi niliyotendewa. Nibadilishie tabia ya moyo wangu Bwana. Nibadilishie misimamo ya moyo wangu Bwana. Sitaki kupoteza mahusiano yangu na wewe kwa sababu ya watu. Sitaki kupoteza mawasiliano yangu na wewe kwa sababu ya watu wanaoniudhi. Nipe neema ya kuwaachilia bila masharti. Nipe neema ya kuwasamehe bila masharti. Nipe neema ya kuwatoa kwenye magereza ya moyo wangu. Nipe neema ya kuwatoa kwenye fikra zangu. Nipe neema ya kuwafutia mashitaka niliyoyabeba kwenye moyo wangu. Nisaidie moyo wangu usichafuke kwa sababu ya misimamo yangu. Nisaidie moyo wangu usichafuke kwa sababu ya maudhi yao. Naomba unipe neema yako ili niwatoe moyoni. Naomba unipe neema yako ili nisiwabebe kwenye akili yangu.
Baba wa rehema, nataka moyo wangu ukuwaze wewe. Nataka akili yangu ikutafakari wewe. Nataka macho yangu yatazame uzuri wa utakatifu wako. Nisaidie wanadamu wasiniwekee kikwazo cha kukuona wewe. Nisaidie watu walioniudhi wasinitenganishe na wewe. Baba wa rehema, najiunganisha na neema yako ya kusamehe. Najiunganisha na neema yako ya kuachilia. Najiunganisha na neema yako Bwana Yesu. Najiunganisha na neema yako Bwana Yesu. Ninawaachilia na kuwatoa akilini. Ninawaachilia na kuwatoa moyoni. Nami najikabidhi kwako Bwana Yesu. Napokea neema yako ya kushinda. Napokea neema yako ya kuwa na moyo safi. Napokea. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kama unasikia kuvuka, anza kuomba Mungu akupe neema ya kusahau maudhi uliofanywa. Omba Mungu akupe neema ya kusahau maudhi uliofanywa. Mwambie Mungu, kuna mambo nashindwa kuyasahau. Kuna mambo nashindwa kuyatoa kwenye akili yangu. Kuna majeraha bado yananitesa kwa sababu ya kuudhiwa na watu. Naomba uingilie kati maisha yangu ukanisaidie. Naomba uingilie kati moyo wangu ukanipe neema ya kusahau. Naomba uingilie kati nafsi yangu ukanipe neema ya kusahau. Maudhi haya yamefanyika kuwa mwiba kwenye maisha yangu. Kila nikikumbuka napata mahangaiko moyoni. Kila nikikumbuka napata hasira moyoni. Baba wa rehema, katika hili Shetani amepata nafasi ya kunishitaki. Katika hili Shetani amepata hoja ya kunizuilia maombi yangu. Baba wa rehema, nakuhitaji sana unisaidie. Yesu, nakuita unipiganie. Kwa nguvu zangu na uwezo wangu nimeshindwa kusahau. Bado naona kidonda ni kibichi na maumivu yananitesa. Naomba uruhusu mkono wako uniguse kwa mara nyingine. Naomba unipe neema ya kuvuka na kushinda kwenye hili. Tumaini langu ni wewe Yesu. Msaada wangu ni wewe Bwana. Nitetee Bwana Yesu, ukaniokoe mimi. Nipiganie Bwana Yesu, ukaniondolee mwiba huu. Nipe neema ya kusahau maudhi yote niliyotendewa. Nipe neema ya kusahau mabaya yote niliyotendewa. Nipe neema ya kusahau majeraha yote niliyoyapata. Nimeyatoa maisha yangu kukufuata wewe Bwana Yesu. Sitaki kujitenga na uso wako. Ninaomba unipe neema ya kusahau ili roho yangu isichafuke kwa uchungu. Nipe neema ya kusahau Bwana. Nipe neema ya kusahau Bwana. Natua mizigo yangu kwenye msalaba wako. Natua fadhaa zangu zote kwenye msalaba wako. Nami napokea neema yako kwa imani. Napokea neema yako ndani ya moyo wangu. Napokea neema yako kwa shukrani. Asante Yesu, napokea. Asante Yesu, napokea. Asante Yesu, napokea neema yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kama unasikia kuvuka, anza kumwambia Yesu akupe amani yake. Anza kumwambia Yesu akupe amani yake kwenye maisha yako. Katika eneo lolote ambalo uliudhiwa na mtu,
mwambie Yesu akupe amani. Katika eneo lolote ambalo uliudhiwa na jambo, mwambie Yesu akupe amani yake. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea. Amani ya Kristo Yesu iingie ndani yako sasa. Amani ya Kristo Yesu iingie ndani yako sasa. Iingie ndani yako sasa. Iujaze moyo wako, iujaze nafsi yako. Katika jina la Yesu, pokea amani ya Kristo Yesu. Pokea amani ya Kristo Yesu. Pokea kwenye moyo wako, pokea kwenye nafsi yako, pokea kwenye maisha yako. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 22 yote. Kesho tutaendelea kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 23. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na ujiandae kwa ajili ya maombi pia. Lakini kabla sijamaliza kipindi cha leo, nataka nikupe nafasi ya kuokoka. Yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani mwako na afanike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapompa Yesu maisha yako, hata kama ikitokea umekufa leo, moja kwa moja unakwenda mbinguni. Hii ni habari njema sana ya ufalme wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo kama upo tayari na unamhitaji Bwana Yesu aingie ndani yako, akuokoe na aliandike jina lako kwenye kile kitabu cha uzima wa milele, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuniwezesha kusoma neno lako siku ya leo. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda. Ninatubu kwako. Ninaomba unisamehe. Ninaomba damu ya Yesu initakase. Bwana Yesu, ninakuhitaji kwenye maisha yangu. Karibu ndani yangu Bwana Yesu, kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kuanzia sasa na milele yote. Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba unitie nguvu, shetani asinishinde. Ninaomba unitie nguvu, majaribu yasinishinde. Asante kwa kunisamehe na asante kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki sana. Tuonane tena siku ya kesho. Usisahau kuwashirikisha na watu wengine unaowapenda, ili waweze kuungana nasi katika vipindi hivi vya kusoma Biblia pamoja na maombi. Mungu akubariki sana na kukutunza, na damu ya Yesu inene mema kwa ajili yako na kukulinda. Amen.